about Esau and Jacob. Swali lingine ni kuhusu Esau na Jacob. Yaani kuna mambo mengine Biblia haijatufunulia. Kwa hivyo hatuwezi kuyajibu manake hayamo katika Biblia. Okay, Esau and Jacob, they both have sinned. Esau na Yakobo wote kuna uwezekano walitenda dhambi. But Jacob, who really trusting God, he wants the blessings of God. Lakini Yakobo aliyemwamini Mungu yeye alipata baraka za Mungu. I don't mean we should use the method of Jacob to get the blessing. Sisemi kwamba sasa wewe ukatumie ile mbinu Yakobo alitumia ili ubarikiwe. But he has a heart to believe that God has blessings. Lakini yeye huyo Yakobo alikuwa na moyo wa kuamini kwamba Mungu anaweza kumbariki. And Esau said, well, I'm going to die, so what does the blessing mean? Na Esau sasa yeye alisema mimi nitakufa sina lolote la kujivunia. So he despised the blessings of God. Kwa hivyo ina maana kwamba Esau alidharau zile baraka za Mungu. So it's the faith of Jacob. Ni imani ya Yakobo that made the difference. Ambayo ilileta utofauti.